mume wangu. Amka basi. Mke wangu Abdalla. Amka basi nisikilize. Nakusikiliza mke wangu ongea, nimechoka. Sasa nisikiza vipi macho umefumba? Mbona unajisikia baridi? Eh? Unajisikia baridi? Unajisikia baridi. Unajisikia baridi, wani hali ya hewa hii kwa mfuko kwa baridi imekamata hatari. Sawa mke wangu chini. Lakini nini? Yaani mke wangu popela shafti, diology, karatalistiki, nini zote azifanyi kazi sasa hivi mpenzi wangu. Baridi nalisikia sasa hivi. Wewe unaambia niko mshesa 11. Nataka sasa hivi. Siku moja moja niache nilale nipumzike. Utaniondoa mama. Pumzika basi mimi naondoka. Eh? Naondoka ndio. Nenda kumtafuta kunitoa baridi. Wewe umechoka, pumzika. Eh, wewe uko unapokwenda tumia kondomu. Usije ukaniondoa na kilo. Sitaki. Au kama una angalia mfuko wa nyuma katika suruali yangu, chukua nenda nayo.